vitu mbili at a time. Njaa, uchungu. Na umejua after njaa lazima uchoke. Alafu nakufa. Sasa huko una vitu ngapi? Tatu. Una mesa dawa na njaa. Hiyo ni kundi hilo. Una mesa dawa? Uko njaa, umechoka. Njugu na njaa, njugu na njaa. Ya ine, uko na stress. Ruto must go. Wanaume wako na stress. Wawezi ingia kwa nyumba mapema sababu gani? Thank you. Kama Kennedy Songa, kama kawaida. Kennedy Songa Songa. Migori County. Uriri. Uriri constituency. Kanyamgondo anowa. Not Kanyamkago what? Kamgundulokeso. Leo mimi sina maneno. Nyonga songa. Aside ya maandamano. Mimi kama Kennedy Songa. Ikue usiku, ikue mchana, ikue mvua inanyesha, jua inawaka, mimi sitakosa. Mimi kama mimi Ken Songa Songa, kama bado natembea, nitafanyia Raila Amolo Odinga kasi. Hiyo ndio kitu nimebaki naye peke yake. Hapa dunia, Biblia imeandikwa kuna rusi ngapi? Tatu. Ya kuzaliwa? Hiyo atujua. Ya kumari? Ya kifo. Ai. Ya ine ni kufanyia Raila Amolo Odinga kasi. Alafu nakufa. Iyo ya ine nikisafanyia Raila Amolo Odinga kasi. Mungu unichukulie. Mungu tukwa ya basa hii. Ukiona Raila Amolo Odinga amekuwa president. Mungu wacha sasa ni rest in peace. Mungu asikufe leo. Lakini kama bado Raila Amolo Odinga jaingia. Mungu nakuomba. Nakuomba sana. Wacha nifanyie Raila Amolo Odinga kasi. Mungu amekusikia. Nitatoka nje. Na vitu zangu zote. Hata taweli ya kuoga niko naye leo. Jiko na sufuria tuko naye. Bila nilioga nikakula nikajua time imeisha. Nimebeba mpaka tisu. Yaku enda kufanyia Raila Amolo Odinga kasi. Kasi gani? Kuenda kwa barabara? Mimi natetea mtoto yangu, mama yangu wako nyumbani. Hata huko nyumbani bei ya unga ni kali. Uende wapi bei ya unga ni kali? Hata karao unajua tu bei ya unga ni mbaya. Mpaka siku gani tutabembeleza? Mpaka siku gani? Na kitujue kifo ni lazima. Lakini shiba kwanza ndio ukufe. Hata Mungu atakuchukua. Ukishiba aki utakufa kama kuna amani. Jaribu kama unaenda mama Lucy. Yani unasikia uchungu na njaa pia unasikia. Sasa unasikia vitu ngapi? Mfuko iko bure. Ruto must go. Kwani bibi atapika mkono yako? Bibi atapika ita wewe. Hata kuoga peke yake inataka chakula. Kila kitu nataka energy. Kwani utaoga kama hujakula? Hata kuni uwezi chapa. Unachapa aje na utakula aje? Na bei ya unga ni kubwa kuliko ya sufuria. Hadi tukiongea, tunaongea mbaya. Mtu kama mimi, naomba watu wa media, uniwekie hii. Hata zingine sote utoe lakini hii uniwekie. Weka. Nataka niongee na Makinyamita. Nyonga. Makinyamita. Mimi Kennedy Songa Songa Migori County. Uriri constituency. Kamgundulukiso. Naongea na wewe. Joey. Mpaka mara ngapi watu wa Kamgundu watakubembeleza? Transformer! Kenya Power! Ile ya karibu na the late ujua Momolo, ifanyi kasi! Ambia Makinyamita yu maneno. Nataka yu weke Makinyamita. Makinyamita nimekupe 1 week. Ama upukumu. Enda weke Transformer. Saini 3 months. Watu wawezi siyaga unga. Watu wanawawa juu ya insecurity. Nonsense. Nimekupe 2 weeks. Enda Makinyamita. Apana tubutu. Apana tubutu. Makinyamita enda weke Transformer hapa. Ni 1 week. Kama utaki, nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani na nitakuweka kijana kwa barabara na wamama. Utatolewa. Misi kutambui. Kwani mimi nakula na wewe? Siendi choju yako. Kwani nini? Paka siku gani utabembeleza MP? Mimi siwezi lamba matako ya Makinyamita. Siwezi mimi Ken Songa. Siwezi lamba matako ya mtu. Nimebaki na rushi mbili tu. Hapa dunia nimebaki na rushi ya kufanyia Raila Amolo Odinga kasi. Umeanza leo. After hiyo, Mungu Baba,
unichukulie nilale in peace. Najua hawa mama watakuja kwa matanga yangu. Watakuja, uyuko atakuja. Lakini Mungu, mbele ya Mungu, Mungu, nimekuja mbele yako. Enda. Mimi kama Ken songa songa kutoka Migori. Mungu niwachie nifanye Raila Amolo Odinga kazi. Nifanye Raila Amolo Odinga kazi. Nimekubali kufanye Raila Amolo Odinga kazi. Na kila kitu yangu yote. Ubaya Raila Amolo Odinga, mamango yuko hapa. Yuko kaa. Sina maneno. Lakini tufanye Raila Amolo Odinga kazi.